الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، متومي صلى الله عليه وآله وسلم حكونا هداري وكتهذريشا كما يي نسبابه. Kwa nini akawa hodari? Kwa sababu atahadharisha kupitia maelezo kwa yule aliyotuumba sisi. Leo information yoyote ya kitu chochote ikitoka kwa same company huwa ina nguvu kuliko ikitoka kwa another company. Kwa mfano, wewe una gari ya Japani. Mwenzako ana gari ya Amerika au Ujerumani. Yule akasema gari yangu gari hii ya Kijapani ni lazima diesel uchanganye kidogo na oil. Yule wa Amerika akasema, yule akamwambia na wewe bwana jaribu bwana huwa nzuri gari huwa. Yule akamwambia la, wa Amerika bwana wamekataza gari zao. Au wewe unakwenda kununua kwa kampuni ya Toyota. Toyota akakwambia wao wenyewe Toyota bwana hii gari usifanyika dhao. Ukeja kwa gereji akakwambia hao marongo. Baweza kufanya kadhaa na akamwambia bwana wewe ndo mrongo. Hao ndo walotengeza. Sasa hakuna anayejua lisofaa kwetu sisi kama Mwenyezi Mungu. Na hakuna anayejua linaofaa kwetu sisi kama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio akamtuma mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuelezea. Na mtume akatuambia maneno haya, ittaqi sharra man ahsana ilaika. Ogopa kufadhiliwa ni kubaya sana. Kuna hatari sana ikiwa yule anayekufadhili hakufadhili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa magharibi wamewafadhili waliowafadhili. Leo imedhihiri fadhila zao. Leo zadhihiri fadhila zao. Na sisi nchi zetu, lao tukiwa sisi hatutokuwa na msimamo na kutafuta chetu tukangojewa kufadhiliwa, tutahadhari asija katufikia yatakao kuwa yaliowafikia wenzetu. Karibuni wanaanza rasmi kusomesha ushoga, kusomesha lesbian, kusomesha homosexual, kusomesha umuhimu wa transgender, kusomesha sijui nini, yani kusomesha ushetani 100%. Kusomesha mabaya, kusomesha maovu, kusomesha mambo we mwenyewe hata kuyazungumza wasikia kitatusi, wasikia na kinyezi, wasikia na uoga, lakini yabidi tuyaelezee na yasipoelezwa yatakuja kuelezwa kwa njia sio, alafu watu waone ndio. Kila anaoweza kuhama nchi za magharibi kurudi makwao ya lazimu wakati kama huu. Usiangalie maisha ya kidunia, kuna na kesho akhera. Wapanga kwenda kuishi wapi? Kuna pepo na moto. Angalia future ya watoto wako kesho akhera, usiangalie future ya watoto wako hapa duniani. Ukaona namna gani baada ya kuona sasa kwa miaka 20 tulowaambia sasa kwamba mtu aweza kujichagulia. Kiwa mwanamume hataki tena kuwa mwanamume, shauri yake. Mwanamke ataka kuoa mwanamke, shauri yake. Bora wamepita miaka 20. Wakaona sasa imekubalika hini, ngoja sasa. Wakaanza kuwatiatia watoto. Na watoto nao wakaja wakasema, bwana na sisi twataka. Wakaanza watoto miaka 16. Ikawa sasa yaruhusiwa kwa miaka 16. Waruhusiwe na wao wafanye lesbian, wafanye uhanithi, wafanye ushoga. Ikawa kwao pia na wao wataruhusiwa. Wakaja sasa halas hata azaliwao leo na kesho.
ikawa itafaa. Ndugu zangu, tuelewe atufula marhalatul i'dadi lilmustaqbal. Watoto ndio future ya kesho. Watoto ndio future ya kesho. Ikiwa hatutoandaa watoto wazuri, tutakuwa hatuna kesho nzuri. Kuwa na kesho nzuri ni kuwa na watoto wazuri. Kuwa na kesho yenye maendeleo ni kuwa na watoto ambao kwamba watoto kama hao wameendelea. Wa illa tutakuja lalamika, tutakuja sikitika, tutakuja huzunika na haitofalia jambo. Ukweli kwamba mtoto wakati wa sasa ulimwengu umekuwa una bada al-ihtimam, umeanza kuwa na kufanya umuhimu sana na kumuhitajia na kila mmoja kumzungumzia mtoto. Utaona kuna vyama vingi vya watoto, vyama tofauti tofauti, na vazungumzia vote future ya mtoto. Usishangae kwa hilo, kwa sababu kwanza tuelewe kwamba watoto ambao kwamba wako less than 15 years katika ulimwengu wa sasa, wao wana shakil, yani hawa watoto hukabil 36%, yani ulimwengu 64% ni watu wazima, 36% ni watoto wadogo. Percentage kubwa sana. Yani umri wa miaka 15 mpaka miaka 100, hawa ni 64%. Umri wa miaka 14 mpaka mwaka mmoja ni 36%. Ni watu, ni wengi sana. Sasa ndio kaona kuna organization tofauti tofauti. Zote hizi tamshabu zamiminika katika kuwamwangalia mtoto na kudai kwamba wao wanataka kusimamia haki ya watoto wasinyanyaswe, wasidhulumiwe, wasi mpaka mwisho wake. Na hii percentage ukiangalia watoto wa Kiarabu peke yao wako 67%. Yani kwa nisba ya watoto 45% katika adadi ya watu ulimwenguni ni watoto wa Kiarabu. 45% kwa nisba ya watu wote ulimwenguni, toa 45% ni watoto. Na ndio utakuta hii percentage tulioelezea hutudulisha sisi ala tisai alqaida allati ja'alaha almutaba liyabni alayha hadara hadaratuhu wa yuassis alayha bayanahu almutakamil. Kwa ajili ya percentage kama hii ndio ukaona tamaduni zote zataka kuweka constitution, katiba, kuweka jamiia, munadhamati, society za kuangalia haki za watoto. Kwa nini? Wao wote wakubaliana kwamba watoto ndio energy inaotembea katika jamii wakati utakaokuja. Tukiwa na mashoga, tukiwa na watoto wadogo ambao ni mashoga, mbeleni mashoga atakuwa wingi zaidi. Tukiwa na malezian kutakithiri. Sasa lazima kwa nini kusiwe siasa
ni kuwajalia watu wazima wabadilike. Ah, kuisha hawa lao. Kwa nini isende kwamba ni kuwa convince kila alofika miaka 50 sasa aende kuwa ni bisexual, aende kuwa Hawa wendo wendao wamemalizika. Sisi tunataka future generation. Leo sisi tukipata watoto milioni 2 ambao watakubali LGBTQ, that it is mean after 20 years tutakuwa na 20 million. Subhanallah. Ndio ikawa kwa wao vision yao, mtazamo wao, matakwa yao, matarajio yao ni watoto wadogo. La ghair. Hawana kingine. Na wajua kwamba mustakbal, future ya mwanadamu imejengewa na imebuniwa na stages za watoto, positive na negative. Kwamba watoto wakiwa wabaya tuna mustakbali mbaya, watoto wakiwa wazuri tuna mustakbali uliokuwa mzuri, yani future nzuri. Weangalia kwenye kila society au kila community, utakuta mathalan sisi hapa Kenya tujulikana kwamba sisi ni adaina, ni watu wa kwenda mbio, wa kukimbia kimbia. Kwa hiyo tutataka watoto wa kurithi mbio. Brazili ni wahodari kwa mambo ya mpira, ilikuwa zamani, sasa mpira umekuwa huko kila mahala. Kila mahala wao wajiona wana haki kuwa wako mbele kimpira. Kila mahala kuna junior, sijui wanahitaje sehemu ya kufundishia watoto wadogo kuteza mipira. Junior academy za kufundisha watoto, hakuna tena kufundishwa madaktari wa wengi. Kila mmoja ataka kuwa mtezaji mpira, ili matiba pesa za watezaji mpira zimekuwa nyingi. Sasa kila klabu ina academy. Kwa nini? Yasema kwamba hawa kizeeka tunao new product. Sasa na hawa watu LGBTQ wakakaa wakasema, kwa nini kusiwe na academy ya LGBTQ? Hawakuweza kwamba mimi nitatoa mtoto wangu nimpeleke academy akafundishwe awe shoga. Siwezi. Mimi nimtoe mtoto wangu nimpeleke academy afundishwe umalaya, afundishwe usago. Ndia tupitie maskuli. Mbona mipira haifundishwi skuli? Sisi sote tukubaliana mipira ialeta kazi. Na mwenye kuteza mpira hana nafasi ya ushoga. Ingawa wako mashoga watezaji. Na kwa kukosa haya na binadamu likanielezea, wewe ukamwona mtu anaenda mbio kumbe hafai. Lakini kwa nini mtu anapeleka mtoto wake kwenye academy ya mpira? Kujua kwamba mpira itampa, itamhifadhi mwili wake, itamhifadhi body yake, itamtilia income yake, sawa ni mpira, sawa ni basketball, sawa ni rider, sawa ni kukimbia marathon. Sasa wao wakaona, na wao ingekuwa at least, hatuwasemi yafaa, lakini at least wangeka academy, kisha tukasema ni mtu amejichagulia mwenyewe mtoto wake awe shoga, amechagulia mwenyewe mtoto wake awe lesbian. La, homo shuleni, homo kwenye maskuli, sisi tutawasomesha watoto wenu bure, lakini na wawe mashoga bure, na wawe malesbian bure, na wawe bisexual bure, na wawe homosexual bure. Subhanallah. Angalia namna gani watu wameweza kutarget, kujua kwamba watoto ndio future ya kesho. Kwa hiyo hapa ndipo tupatilize, tukichapapata hapa, kwa sababu mtoto tutarajia kwamba atakuwa na umri mrefu. Leo tukiwa na mtoto ana miaka 8 ameanza kuwashoga, huyu akiwa ataishi miaka 50 ya mbele,
ushoga utasambaa kwa kiasi gani? Leo tukiwa na mtoto ana miaka, tukiwa na mtoto ana miaka mathalan 10, atakuwa lesbian kuanzia miaka 10 au miaka 6, huyu akiishi mbele huko kutakuwa saizi gani? Umeona? Subhanallah, angalia namna wanavyoangalia kitaswiri kikwao. Usende mbali, insha Allah Taala tuje tukuelezee hatari itakao iliyopangwa kukabiliana na watoto wetu, ili mimi na wewe tuweze kusimama wima kuwasaidia hawa watoto. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie.